akutoboa toboe. Wanaume wale mtanichezea, nitakuwa na wafuga hiyo kwa kitu yako. Utakuwa naona mke wako na macho ng'ombe wewe. Mnichezee tu tutaona, nitawafuga hiyo tu vitu yenu. Mtabaki tu na macho tu mkiwa na macho na mate ng'ombe hizi. Nitawafuga nyote. Hiyo muweke it ready, nitawafuga hiyo tu vitu yenu. Utakuwa tu mkikaa tu hivi kama. Nikuone hapo.